Habari Achievers, karibuni sana kwenye live session ambayo Jumatatu iliyopita niliwa promise kwamba tutakuwa tuna hiyo session siku ya leo. Kwa hiyo karibu sana na furahi kama mtakuwa mmehudhuria, mtakuwa mmekuja, call your friend, tell a friend to tell a friend waje, kwa sababu hii hapa tunataka tujifunze zaidi kuhusu mambo ya fedha, lakini kwenye jamii, like ile tunasema contemporary issues za fedha, lakini uko mtaani kwetu zinasemaje, sawa? Ndo yani hiyo ndo essence nzima ya ile concept ya the Financed Monday. Na leo ikiwa ni Monday ya tarehe 22 mwezi wa 7 2024, napenda nikualike sana sana kwenye session yetu ya kwanza, sio niseme ni EP au ni episode yetu ya kwanza ya the Financed Monday. Mimi ni Mrs. Finance, natokea Chief Finance Limited, lakini kwa majina naitwa CPA Amina Ramadhani Haigai. Karibuni sana. Sasa leo tunakwenda kudiscuss a topic iko very interesting, na hiyo topic ni nauliza swali kwamba unamfahamu mwanadamu mwenzetu ama tuseme Mwafrika mwenzetu anaitwa Bob Risky. Unamfahamu Bob Risky? Yule wa Nigeria yule. Bob Risky. Ehe, huyo sasa. Mimi swali langu nataka nikuulize. Sijui kama unajua kwamba Bob Risky amefungwa. Yuko jela at the moment. Lakini je, unajua kwa nini amefungwa? Na swali langu lingine ni kwamba wewe unafikiri Bob Risky angekuwa Tanzania angefungwa miaka mingapi? Sawa. Sasa naomba niende nika intro. Hapo nishakupatia hints, lakini topic yetu inasema tujifunze na tujue kabisa kwamba ni makosa kuchezea fedha za Tanzania. Zile tunasema legal tender, fedha ile either iwe ni noti ama iwe ni sarafu, ni kosa kuchezea fedha. Sasa tukienda reference point yetu ikiwa ni Bob Risky, nataka nikupe kwanza little introduction kuhusu huyu mtu. Huyu mtu anaitwa Bob Risky. Tunajua kabisa kama nilivyokuwa kuambia ni Mwafrika, lakini ni Nigeria. Na ni maarufu sana Nigeria kwao, lakini hata kwa Afrika na dunia ana percent zake fulani za umaarufu. Na jina lake la passport kabisa, ile la kuzaliwa alilopewa na wazazi wake, anaitwa jina gumu kidogo, simjua jina la Nigeria, anaitwa Okuneye Idris, alafu ile la tatu ni ligumu, Olanrewaju, something like that, lakini just hiyo kwamba anaitwa Idris. Idris yeye ni mtu ambaye tunasema ni social media person, ama unaweza kusema ni influencer, ama unaweza kusema ni socialite, you know, mtu ambaye yuko mitandaoni na mambo yake, yani maisha yake ya kila siku yako mitandaoni. Anatumia perfume gani, leo amevaa nini, amepika nini, amekwenda shopping wapi, ana mdate nani, and everything ipo kwenye nini, kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mtu sana sana wa social media. Sasa Bob Risky alizaliwa mwaka 1991, ni mdogo tu, na ana bachelor's degree in accounting ambayo aliipata kwenye Lagos University. Aliipata kutoka Lagos University. Huyu ni mwasibu mwenzangu, hawajasema kama alishapata CPA, lakini regardless, huyu ni mwasibu mwenzangu. Kwa hiyo Bob Risky, kuna kosa alifanya, sawa? Kosa hilo ambalo nimesha introduce, kuna kosa alifanya. Na kosa lake ilikuwa wenyewe wanasema kuchezea fedha, kwa sababu Bob Risky alikwenda kwenye harusi, sawa? Ni mtu ambaye anaalikwa akavaa na nini, akapendeza, akaenda kwenye harusi. Alipoenda kwenye harusi, na kutokana na umaarufu wake, huwa anakuwa close na baadhi ya ma celebrity wa Nigeria, kama ni wanamuziki au ni watu wanaofanya acting, movie na filamu na kadhalika. Kwa hiyo alialikwa kwenye sherehe, akahudhuria sherehe, na akaitwa kabisa kwenye stage aende akamtunze yule ambaye alikuwa ndo mwenye sherehe. Kwa hiyo Bob Risky alienda kwenye kutuza akiwa na rundo la naira. Hela ya Kinigeria inaitwa naira. Kwa hiyo alikuwa na rundo la naira. Tena ni kama zilikuwa kwenye zimefungwa kwenye
what is it called, zimefungwa kwenye nylon, it was transparent, unaziona. Kwa hiyo alipofika pale na zile kucha ndefu, unajua tena ba socialize kwa makucha paka huko. Kwa hiyo akawa anapata shida kufungua zile, na lakini akifanikiwa kuchana ile karatasi, alafu akaanza kuzitoa. Unaziona dishman, unajua eh, akaanza kuspray, akaanza kusprinkle, akaanza kutupa tupa pesa. Lakini nilicho noti ni kwamba angalau yeye hakuziangusha chini, kwa sababu ni kama palikuwa na aidha kama ni rafiki au mwenye shughuli, kwa sababu kuna mtu pembeni alikuwa kama ana container hivi. Kwa hiyo zile hela of course alikuwa anazi spray hivi, lakini zilikuwa zinaangukia kwenye kitu, kwamba kuwa kuna something for collection. Kwa hiyo akizitupa zile zinakuja zinaangukia hapa. Kwa hiyo nilinote kwamba hizo fedha hazikuanguka chini, lakini alizispray, alikuwa anazitoa. Unajua kuna Nigeria na ni rundo, yani ninaposema rundo nasema rundo. Na ili uelewe na maanisha nini, naomba tuangalie hiyo video ambayo ndio ilikuwa chanzo cha kumpeleka Bob Risky kwenda kufungwa. Yuko jela as I'm speaking. Na hiyo hukumu ilitolewa mapema mwezi wa 4 mwaka huu. Mapema mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo naomba nikuchezee video yenyewe husika ya iliyompeleka rafiki yetu huyu, ndugu yetu huyu, Mwafrika mwenzetu huyu, iliyomfanya akajikuta amekwenda prison. Natumaini mmeona. Ni ka video kafupi tu, ndo hako tuka sehemu ndo ambako kanimpeleka Bob Risky jela. Sasa okay, alidishi pesa. Kwa hiyo is that a mistake? Turudi sasa kwenye kesi yake. Kwanza kiasi ambacho alikidish out katika kutoa, wanasema ni naira 400,500. Ni naira 400,500 ambayo ukizibadilisha kuja Tanzania shillings, nimeangalia leo naira moja exchange rate ni 1.267. Ukitoa shilingi 1.67 za Kitanzania unapata naira moja. Kwa hiyo ukifanya exchange pale unakuta kwamba pesa aliyoitoa kwenye ile harusi ilikuwa ni kama 700,500. Japokuwa kwenye naira ilikuwa ni 400,500. Ukichange inakuwa 700,500 ndio ambazo alizigawa kwa kama zawadi kwenye harusi. Asa alishtakiwa ama alitiwa hatiani ama kuambiwa anakosa na kitu kinaitwa EFCC, kwamba ni Economic and Financial Crimes Commission. Nigeria wana kitu kinaitwa hivyo, wana commission inayoitwa Economic and Financial Crimes Commission, ambayo inadili pamoja na money laundering, hatia zingine za kifedha, kama unapata fedha kwa njia haramu, wanaofanya fraud, wanaofanya internet hacking, wanaibia watu, all that, yani makosa yote ya jinai yanayotokana na fedha. Kwa hiyo hata kufanya hivi hela kwenye harusi, kwenye sherehe, kwenye graduation, kwenye kipaimara, ubarikio, hiyo pia ipo inasimamiwa huko Nigeria na hii mamlaka inayoitwa EFCC, Economic and Financial Crimes Commission ya Nigeria, ndio ambayo ilisema kwamba Bob Risky ana yaani walimuona ana makosa kumpeleka mahakamani, and then mahakama ikatoa hukumu. Kwa hiyo kosa lake kubwa lilikuwa ni kuchezea naira. Wao wanasema kuchezea, ili walitafsiri kwamba ni kuchezea au ni kushusha thamani ile naira, ile pesa ya kwao, ndio lilikuwa makosa. Lakini katika kuchezea fedha huko alikutwa na makosa manne. Katika hayo makosa, na ndio hayo makosa yaliyompeleka akaenda kufungwa, wanasema kwa hayo makosa manne the maximum sentence ambayo yeye alikuwa anatakiwa kupewa ni miezi 6 jela. Kwa hiyo up to now from April, kwa sababu miezi 6 haijaisha, tukichukulia April, May, June, July, August, September, atakuja kutoka mwezi wa 9, okay. Kwa hiyo kuanzia April mpaka leo bado hajakamilisha, kwa amekaa tu April, May, June, July. Kwa hiyo huu ni mwezi wake wa 4 yuko zake
magereza, yuko prison, anatumikia kifungo kwa ajili ya kuchezea naira. Na wanasema kwamba hiyo hukumu wala hawakumpa nafasi ya kwamba alipe fine. Aliomba yeye mwenyewe basi apangiwe fine ailipe, lakini asiende gerezani. Akamwambia no, kosa lako wewe lazima uende gerezani miezi sita. Sasa mimi nikarudi nyumbani, we always come back home, you know, nikaanza kusema hapa Tanzania sheria zinasemaje, sheria zinasemaje kuhusu sisi ambao tunatoa hela kwenye maharusi, tunafanya hivi na wakati mwingine mpaka zinakanyagwa, kwa sababu zinakuwa zimetapakaa pale pembeni ya huyu kama ni bwana harusi, bibi harusi, kama ni mtu ambaye kwenye send off, mwenye graduation, sherehe yoyote ile birthday. Tunaona hata watu matajiri hapa nchini wanafanya birthday zao zinakuwa kweli, yani ni mahela yanamwagwa haswa. Sasa je, sisi hatuna hiyo sheria hapa? Je, sisi hatuna chochote kinachotuelekeza namna gani ya kuzitreat hizi fedha zetu za Kitanzania? Tunatakiwa tuzitreat vipi? Sasa naomba kwanza ni kuplaye baadhi ya video nikionyesha what I mean. Ninavyosema kwenye masherehe zingine zinasokotwa hivi, zinafungwa kama zawadi, zinachomekwa hivi, hilo ni kosa. Lakini kwa sheria gani ama kivipi, atakuja mwanasheria kutuambia. Lakini before that, mi naomba niwachezee baadhi ya video niwaonyeshe kwamba mimi namaanisha nini. Video ya kwanza hii hapa. Pido esos labios rojos que combinan con el cherry de tu vice, rosita fresita vice. Natumaini sasa mmeona what I mean. Wale ambao mnazirusha, mnafunga kwenye zawadi, ambao mnazitupatupa kwa namna yoyote, kiasi kwamba unakuwa unaziondolea muonekano wake. Sawa, unakuwa unaziondolea muonekano wake na kadhalika. Sasa naomba tukamsikilize mwanasheria, atajitambulisha vizuri, alafu atatuambia sheria mama ya Tanzania, tena especially sheria ya makosa ile, the penal code, inasemaje kuhusu kuchezea fedha katika namna ya kupeana maharusini, mashereheni, kwenye nini na nini. Naomba tumsikilize mwanasheria atupe elimu zaidi. Kumtegemea, lakini pia ni mwalimu, ni mwadhiri katika taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Tanzania, yani Law School of Tanzania. Kwa hiyo kwa utambulisho, huyo ndio mimi. Lakini labda kwa ufupi tu kuhusu mambo yanayohusiana na pesa, kuchezea au kuharibu, sheria, kwa mfano sheria ya kanuni za adhabu au penal code, sura ya 16 ya sheria za Tanzania ina vifungu ambavyo vinakataza kuchezea pesa katika namna tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa upande wa noti, kuna kifungu kinakataza kuharibu noti. Hichi ni kifungu cha 332 A kubwa. Inakataza kwa lugha ya kizungu wametumia pale, wamesema defacing. Kwa hiyo kitu chochote ambacho utakifanya juu ya noti ambacho kitaharibu muonekano wake, iwe ni kuchora, iwe ni kupaka rangi au kufanya kitu chochote ambacho kitaharibu muonekano wa noti, na hii ni pamoja na
kuchana, kuikata kwa namna yote. Namna yote ile kitu chochote ambacho inaweza kika ifanya noti kuharibika ni katika vitu ambavyo sheria imekataza. Kwa hiyo na adhabu yake ni kali kidogo, ni shilingi fine ya shilingi 500 kwa kila noti utakayoharibu. Kwa hivyo kama ni noti ya shilingi 10,000 moja, ukipatikana na hatia adhabu yake ni fine ya shilingi 500 au kwenda jela mwaka mmoja. Kwa hiyo utaona sasa kama mtu amekamatwa amechana chana noti za shilingi 100,000 adhabu yake ni shilingi 500 kwa kila noti, unaweza kuona ni serious kiasi gani. Lakini kwa upande wa sarafu yani coins, na kwenyewe pia kuna makatazo ya jinsi watu wanavyo zitumia au wanavyozitunza. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa, kuna kosa linaitwa clipping of a coin. Ukichukua coin ukaiclip, labda umeikata, watu wanajifanya ni labda mtu ni msanii sasa, yeye ni hodari wa kutengeneza maumbo mbalimbali. Ukasema ngoja mimi nichukue sarafu ya shilingi 100 nitengeneze kidani, ukaiondoa sasa katika umbo lake, ukaiharibu katika uzito wake ule uliokuwa umetengenezwa, vitu vya namna hiyo. Haya yote pia ni makosa ambayo sheria imekataza, na adhabu yake pia ni kali, unaweza ukajikuta unaenda jela miaka 7. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazuiwa. Lakini mwingine anaweza kusema kuna watu ni wanaitwa wahunzi hawa, akachukua coin akaimelt, akaiyayusha ili kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo kumelt pesa au kutengeneza sura nyingine juu ya hiyo sarafu, ukaweka stamp ikasoma jina lako au ika kitu chochote sura yako na nini, haya yote pia ni makosa ambayo yana sheria. Sasa hii kuchezea sijui kwenye kutunza kwenye sherehe na nini, sheria haijasema wazi kwamba labda kutunza au kuspray ni kosa ama la. Lakini sasa kama katika kuspray kwako huko kutaiharibu, kwa mfano kama ni noti ikawa defaced, ikachanika, ikaingia kwenye maji, vitu vya namna hiyo, basi unaweza ukajikuta umeingia kwenye makosa hayo ya kuharibu fedha. Natumaini itakuwa mmemsikia mwanasheria kwamba Tanzania ni kosa, na kwa kila noti moja utakayoiharibu utalipa faini ya 500,000. Laki hizi, kwa hiyo ukiharibu noti 10, chukua 500,000, fanya mara 10. Utapata jibu ni shilingi ngapi unatakiwa kulipa. Kwa hiyo tusichukulie poa, na kutokujua sheria sio sababu, it's not an excuse. Na kwa sababu tunadili na masuala ya fedha, sisi ni watu wa finance, lazima to make sure kama tunaheshimu ile fedha ambayo ndio kila siku tunaelimishana kuhusu hizo fedha. Na kuna taarifa kwa umma ilitoka zamani kidogo, ni zamani kwa kweli, ni 2018, lakini iko bado valid kwa sababu sheria bado ipo, na ilikuwa ni katazo kutoka BOT, sawa. Inasema taarifa kwa umma, onyo kwa wanaodhihaki, onyo kwa wanaodhihaki fedha ya Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania imewataka wananchi kuheshimu fedha ya Tanzania kwa kuwa ni moja ya alama ya taifa, na kuonya kwamba kudhihaki na kukejeli noti na sarafu za Tanzania ni kosa la jinai. Onyo hilo limetolewa leo kufuatia matukio ya hivi karibuni ya baadhi ya wananchi kuto kuziheshimu na kuzifanyia dhihaka na kebehi noti za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzirusha ovyo na kucheza huku wakizikanyaga kana kwamba ni karatasi za kawaida zisizoheshimika. Jamani, fedha ni karatasi zisizoheshimika. Tunazitafuta kila siku. Tuko mapambano kila siku. Hii sio karatasi ya kawaida jamani. Na wanasema ninyi mnazidharau kana kwamba
ni karatasi za kawaida zisizoheshimika. Jambo hili ni dharau kwa serikali inayotumia gharama kubwa katika utengenezaji wa noti hizo. Benki Kuu ya Tanzania inawakumbusha wananchi wote kuwa kuharibu noti au sarafu au kuonyesha dharau au dhihaka kwa noti au sarafu za Jamhuri ya Muungano ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 333A kubwa. Mwanasheria akasema A kubwa, yani A, capital A. Kwa hiyo kifungu namba 332A cha kanuni ya adhabu into bracket penal code sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka wa 2002. But currently marejeo ya hii penal code ni 2022. Kumbuka hii nimesema imetoka 2018. Kuna marejeo mengine. Wakati wanaandika hii, the current marejeo yalikuwa ni marejeo ya 2002. Ile ku revise. Lakini currently marejeo ama revision imekuwa 2022. Inasema Benki Kuu inapenda kuchukua fursa hii kuwatahadharisha wananchi kutojihusisha na vitendo vya aina hii. Endapo ikibainika, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayehusika. Benki Kuu inatoa rai kwa wananchi kuzitunza fedha zetu kwa kuwa ni mojawapo ya tunu, mojawapo ya tunu na alama muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Vile vile, utunzaji mzuri wa fedha zetu utapunguza uwezekano wa fedha hizo kuchakaa mapema na kupunguza gharama za uchapishaji. Wewe unaitia serikali gharama iende ikachapishe mara kwa mara, kwa sababu unazikunja, unazikoroga, unazifanya nini, wewe unajua mwenyewe. Anasema kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 kifungu cha 26, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo taasisi pekee yenye mamlaka ya kutoa noti na sarafu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Noti na sarafu hizo zina alama muhimu inayolitambulisha taifa la Tanzania ambayo ni nembo ya bibi na bwana, au ni bwana na bibi. Alama hii inapaswa kuheshimiwa kama zilivyo alama nyingine, kwa mfano bendera ya taifa. Noti na sarafu zote zimetengenezwa kutoa thamani za kisheria, legal tender, kama ilivyoandikwa juu ya noti au sarafu husika. Na pia Benki Kuu pekee ndio yenye mamlaka ya kuharibu noti na sarafu, kifungu cha 28 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 cha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006. Yaani mwanzo nikasema hii ni kama nyara. Yaani noti ni nyara. Kiarimu mwanzo ni nyara za serikali. Unaingia matatizoni. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnaifuatilia Achieve, sisi tumejitanabaisha kama ni taasisi inayotoa elimu ya fedha. Of course tutafundisha kuhusu kuweka akiba, kuwekeza, sawa, kusimamia fedha, kujiandaa na kustaafu, you name it. Lakini pia kwenye elimu yetu utapata vitu kama hivi ambavyo huenda visiwe direct kwenye kuwekeza, lakini vinakupa uelewa wa masuala ya fedha kwa mapana yake. Kwa hiyo leo tumefahamu kwamba ni kosa kuchezea, kuharibu ama kwa namna yoyote kudharau ama kudhihaki pesa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona mwenzetu amechezea ya Jamhuri ya Nigeria na sasa hivi yuko gerezani. Nani huyo? Bob Risky ama Idris. Najua mambo mengi yamezungumzwa kwamba sasa ataenda jela ya wanawake au ya wanaume, kwa sababu hatuelewi kama ni mwanamke au ni mwanaume, lakini hayo sio ya channel hii. Channel hii ya kwetu ni kwamba hela ya Tanzania, na nimegundua sio Tanzania tu, kila nchi inalinda kama ufahari wake, nembo ya kiuchumi, nembo ya kuheshimiwa. Kwa hiyo haitakiwi kubezwa
wala kudhihakiwa wala kuharibiwa, kwa sababu pia unaitia serikali gharama. Sasa wakati nilikuwa nasoma hili nikasema, hivi kutia serikali gharama sio hujuma uchumi? Ndugu zangu, tuwe makini. Kutokujua sheria sio sababu, wala sio kinga dhidi ya adhabu. Kwa hiyo mimi kama Mrs. Wellness nimeshukuru leo nimewapa hii elimu. Sasa sijajua kuhusu ndugu zetu wa Samkaa. Kwa kweli inabidi tukatafute mtu wa BOT au mtu mwingine kwenye sekta ya fedha tuambie, kwa sababu wale inawezekana si kwa kupenda kwao, lakini nature ya shughuli zao, kwa sababu wanauza mkaa. Kwa hiyo kuna vile wanachafua noti. Je, na wao hichi kifungu kinaruhusu? Au wao wanakuwa excused kwa sababu wao nature ya biashara yao. Japokuwa mimi ninaponunuaga hiyo bidhaa huwa wanavaa gloves. Huwa namuonaga yule anavaa gloves. Alafu kimpa hela kama ni ya change, anavua mkono mmoja gloves, anaingia mfukoni, anakutolea hela, anakupa change, alafu anavaa tena ili aweze kumhudumia mteja mwingine. Lakini so far so good, natumaini mmeelewa. In case you have a comment, una swali, nilikuwa naangalia kama kuna message hapa, una swali, una comment, una chochote kile ambacho ungependa kutuambia in regards to hii topic ya leo, kwamba tuziheshimu fedha. Na mmesikia andiko la BOT, they are very serious, na wamekupa reference ya sheria ya adhabu, lakini pia na sheria ya BOT. Kama sheria ya BOT, ni kweli tuna sheria nyingi na wakati mwingine ni ngumu kujua kila kitu, lakini ndio maana tupo leo. Tumekwambia ungetaka tuongelee leo, last time nafasi mtuambie topics ambazo ungependa pia tuzizungumzie, ili kusudi tuendelee kufahamishana. Na mimi kufikia hapo kwa kweli nimefika mwisho, lakini nataka tu niwape few requests kwamba kama hujatufollow naomba utufollow, naomba pia uende YouTube ukasubscribe. Lakini pia tuna madarasa ya uwekezaji katika hisa, madarasa ya uwekezaji katika UTT, tunakujiandaa na kustaafu, kupanga matumizi, yani you name it, madarasa ni mengi. Tuna group trainings. Juzi tu hapa nilikuwa nafanya training ya grupu fulani la watumishi wa umma ambao wanataka kupeleka kikundi chao juu zaidi, wanataka kuscale up. Nilikuwa na kipindi na wao, lakini nilikuwa pia na session na kanisa, na next week nitakuwa na session na kanisa. Kwa hiyo hiyo ni kanisani kwako, iwe ni msikitini, iwe ni ofisini kwako, iwe ni wewe individual, iwe ni familia yako, karibu sana Achieve Finance. Tuna product kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu nani ambaye fedha haimgusi? Nani ambaye fedha haimgusi? Hata watoto siku hizi ukimpa hela anaelewa, na ukimnyang'anya analia. Kwa nini asilie ukimnyang'anya karatasi nyeupe, ring paper? Kwa nini analia ukimnyang'anya noti nyekundu? People know money. It's like tunazaliwa tukiwa tunaijua hela. Kwa hiyo Achieve Finance is for everybody. As long as pesa zinapita mikononi mwako, wewe ni mtu wetu na sisi ni watu wako wa nguvu. Kwa hiyo thank you so much, and mawasiliano yetu kama kawaida 0753 820744. Karibu sana Chief Finance, and this was the Finance Monday. Next week another hot topic kwenye EP2, na itakuwa ni topic very fantastic, don't miss. Yani tunaangalia ile mambo mtaani kwetu yanayotokea ya kifedha kwenye the Finance Monday. This is where to be, kila siku saa 3 usiku. Asante na niwatakie usiku mwema, alamsiki, bye bye.